Ah, yes, asante sana. Habari mzuri. Thank you very much. Ukiniona wala matope, nimekuja onajua kama kawaida. Kama dawa, something good, something awesome, something super. Niko na washindi wale wamekuwa kicheza tatua tatu. Specially, hii wakati tunasema unajisota na mia. Sahi tunabadilisha tu maisha. Sio sawadi tu, tunakupatia sawadi na kubadilishia maisha. Kuna baka ile naetwa mea daily bonus ya 10,000. 10,000 ukicheza tatua tatu. Of course, unaenda pale kwa Mpesa paybill 150. Pale kwa account unaweka nambari zako ngapi? Sa ushindi na unaongeza neno live. Halafu pale unaweka mia. Unajisota na muna hiyo. Wache sasa niwalete ushindi wa siku ya leo ndio mjue kunaenda ngaji. Wache tuanze na ule amejishindia microwave. Microwave karibia my friend karibia. Welcome. Naona ni mtu size yangu tunatoshana. Yes. Kiponge. How are you sir? Fine, thank you. I'm good. Yes, tunakuita aje majina yako na unatoka wapi? Naitwa Musa kutoka Malindi. Musa kutoka Malindi. Malindi kule Musha? Musha alami ndio sasa. Oh yes. Wewe ni mshindi wa microwave. How do you feel inside of your soul? More than happy. Umecheza mwa tatu wa tatu muda gani? Ay, kwa muda sasa. Muda kama ngapi hivi? Karibu mia. Mara kama mia? Karibu mia. Umeshawahi shinda kitu? Mara mingi. Kwa hivyo sasa hii sio ya kwanza. Hii ni bonus. Na utaendelea kucheza? Saidi. Ambia watu wa Malindi microwave ndio hii. Microwave ndio nimeshinda na waambia watu wa Malindi tucheze tatua, tushinde na tufurahie maisha. Oh yes. Ndio hiyo sasa. Sasa hii nyumba itapeleka nyumbani eh? Ah, hiyo ni zawadi ya mimi. Ambia nyumbani unaleta microwave pia. Ndio waongoje iko tayari inakuja leo. Oh yes. Ndio hiyo sasa. Hivyo ndio kunaendanga tatua tatu unatoka na kitu. Una hawa walikuja kwa tatua bonanza live walicheza na mia. Wacha sasa tupate mshindi wa mpishi. Kuja karibia. Karibia my brother. Karibia. Simama kwa zawadi yako. Simama kwa zawadi yako. Tukuita nani na unatoka wapi, my brother? Kwa majina naitwa Robert Kemboi. Aje Kemboi. Wewe ni mkimbiaji? Mimi natoka huko. Unatoka kwa wakimbiaji? Baringo. Yeah. Sasa Kemboi unasikiaje roho yako? Najisikia mzuri sana. Nilikuwa nimecheza tatua kila najaribu napata ile kidogo. Yes. Hadi leo nimepata sauti kubwa. Kwa hivyo umecheza kwa muda? Nimecheza kwa muda. Ndio ushashinda? Nimeshinda. Mara mingi. Lakini hujawahi kunguta kama hii. Ndio nimeshinda leo. Sasa ulikuwa na free nini kuka kama hii nyumbani? Sikuwa nafikiria. Yes. Sasa mama anaitwa nani? Mama Peti. Anaitwa? Mama Peti. No, muita kajina kasuri ndio. Akalia pale muita kajina kasuri umwambie unamletea kuka. Ambia Mama Peti naleta kuka. Mama Peti, kuka inakuja. Unaona hii chai ikiwa hapa, ugali iko hapa. Sukuma wiki iko hapa. Hapa unawekelea nini? Nyama. Pale chini unatengeneza nini? Keki. Namna hiyo. Tatua tatu rahisi kama 1, 2, 3. Oh yes, washindi ni wengi namna hiyo. I'm telling you. Sasa, kuna mwingine hapa tumetengenezea maisha sasa. Hii inaitwa brick making machine. Hii inatengeneza zile zinaitangwa interlocking bricks. Tumesema tunasort mtu maisha. Unajisort, unapata paka ajira. Hii inatengeneza bricks 500 kwa siku moja. Kila brick moja unauza shilingi 15. Hiyo ni ajira. Hii machine ya bricks unaweza ukomboleshe. Unaweza hata ukijenga nyumba yako inakurahisishia. Wacha tuone sasa mshindi wa hii machine ya karibia. Kwa wapi? Karibu sana my brother, karibu. Kuja. Kuja simama tu hapa, simamia hapa kwa zawadi yako. Oh yes, answer kwa majina kamili na unatoka wapi na unasikiaje nani kwa nini? Majina naitwa Eli Onancha. Mkaaji wa sehemu ya Kitale, haswa mahali panaitwa Kiminini. Mm-hmm. Kitale Kiminini, by the way, nimetembea huko. Hii unajua kazi yake huko, si ndio? Naifahamu kabisa. Sasa wewe umejishindia brick machine kama na hii. Unaona ikikubadilishia maisha namna gani my brother? Mimi kwanza mimi niko katika industry ya ujenzi. Aha. Na sasa mimi nitazidisha kufanya kazi ya industry ya ujenzi. Wewe ni fundi ama ni mtu ya mkono? Technician. Wewe ni technician? Naam. Na unajua hii inatengeneza bricks ngapi? 500 kwa siku. Brick moja kule Kitale inafikisha pesa ngapi? Shilingi 10. Shilingi 10, 15. 15. Sasa unaona ikiwa 500, that is good money.
true. Sasa mtu ambaye hajacheza tatua na ako pale unamwambiaje? Tatua ni kweli. Mm-hmm. Wale ambao hawajacheza chezeni tatua na mtabahatika. Oh yes, hii unajua kuitumia? Hii unafungua hapa, shika hapa, shika hapa nikuonyeshe. Ona fungua hapo. Ona enua hapa. Na unajua inahitaji nini? Mchanga tu, kuchimba tu. Mchanga tu. Mchanga unachimba tu. Ona jasa hapa. Alafu kwa njia hiyo hiyo ona funika, alafu ona finya. Una finya. Una finya. Tatua tatu ni rahisi kama 1 2 3. 1 2 3. 3 iko na mna hii. 3 1 2 3. Na kwa vya hiyo vya tatua ni mzuri. Wewe una finya. Finya. Kwako studio. Cheza tatua tatu, paybill 150 150, account nambari zako tatu za ushindi. Ukitaongeleza unaongeza neno live, alafu unaweka 100. Tunakupatia zawadi. Kuna daily bonus ya 1000. Kwemi, unaweka tu pale alafu una fi? Finya. Finya. Asante. Thank you, studio.